ananipigia simu mwanangu tangu asubuhi, kuna kikao, kuna kikao. Yeah. Oh, utaingia hivi, so, utaingia kushoto pale. Yeah. Hivi vikao vya familia bwana. Vurugu mechi. Boda boda waga hii mnapigwa sana yani. Hizi pikipiki zenu sipo kwa makini. Vichochoro hivi. Ah. Wakati usiku. Au usiku ndo balaa. Yaani huko kuna sehemu moja ukiingia sasa. Humo ndani mzee. Yaani ukawa unapita boda boda yako utoki. Bwana kula mbichi eh. Lamba, lamba, lamba. Wala. Tunakaa kwenye pikipiki kama unakaa kwenye basi hivi unaenda mkoani. Eh? Da. Si. Ile swali ni bro. Mm. Ndio wapi sana mvua hiyo. Eh, ni mvua mdogo wangu. Swaze. Unaona jisajisaki nini anachukua mavumba. Sio na pesha. Hapela zipo kumali kwake. Bwana nifanyie bwana ni wapi mvua. Hivi. Hivi tu kula hapo. Ukufikia hicho kingine ndo ndo. Ngo ku. Sasa nikati kwa niendesha bro. Ah. Ngoja tu wale ndoke. Ah. Sisi mafuta tufalo na pia. Sasa ndo wangu simwambia ile imepotea. Imepotea sio kwako. Mimi jalangu naondoke. Ngoja nimepata wazo. Usiniache hapa kwa sababu kina chapo toka umepata hasara. Kwa hiyo nirudishe kule ambako ulikonitoa ili mradi nije kwa mguu ili usio umekula hasara.